sasa sina furaha. Tena nasikia mtu wa namba 6 anapewa tiketi ya ODM. Nasema kama kuna Ouda, Uhuru tena mara 10, Uhuru kuje Nyanza apige kutafuta kura ya Nyanza. Kura iko. Alata t-shirt tuvae Jubilee atuone nani atatutakataza tukuvae hiyo t-shirt ya Jubilee. Kama kuna Uhuru, Uhuru tena. Kama kuna Uhuru, Uhuru tena akuje. Asiogope, Uhuru akuje. Uhuru akuje. Tumesema Uhuru akuje. Kama kuna Uhuru, Uhuru akuje. Tena tumesema Kisumu. Tumeamua oli Nyanza Luo. Uhuru tena. Kama kuna Uhuru, kama kuna mama inaitwa MCA wetu.